wanyang'anywe hii kazi. Tena kama amechukua pesa zetu zaidi tumshtaki kabisa. Hufai, uwezi wewe. Na wewe consultant. Ndio. Wewe lazima uwe blacklisted. Kwa hapa Zanzibar usifanye kazi tena. Wewe ulipaswa kutushauri sisi tumfukuze huyu. Badala wewe kutushauri sisi tumpe miezi sita mingine. Mheshimiwa, hiyo aliyotuma proposal ya kuongeza miezi haijakubaliwa. Lakini wewe si ndio unasema, wewe si ndio consultant? Ndio. Wewe ndio ulipaswa utushauri sisi. Wewe sisi tunakulipa kwa ushauri. Ndio. Ushauri gani unatupa? Tumpe mtu asiyeweza miezi sita mingine? Wewe pia ufai. Sikilizeni. Naam. Huu mkataba uvunjwe. Hawawezi. Huu mkataba uvunjwe. Hawa, hii kampuni ya ujenzi, contractor huyu Zanzibar hapa, sitaki tena kumsikia. Huyu consultant pia hafai. Kwa sababu huyu consultant alipaswa atushauri sisi siku nyingi kwamba contractor wake huyu hana uwezo. Badala yake yeye anaremba na tutafutia njia ya kumfanya sisi tumuamini huyu. Kama miezi sita tumeshampa yuko hapa, tuna uhakika gani miezi sita mengine kama atakuwa amemaliza jengo? Si atakuwa hapa hapa ghorofa ya pili labda. Kwa sababu miezi sita kajenga moja. Miezi mingine sita si atajenga moja nyingine? Huyu hafai. Kwa hiyo mimi maneno ya kuremba sitaki kusikia.